Jaribio la aliyekuwa waziri mkuu katika nchi ya Kenya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU linakumbwa na changamoto kubwa kutokana na vikwazo vya umri vinavyotokana the UN Joint Pension Fund. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media. Jina langu ni Edwin Mokaya na kumbuka kusubscribe. The UN Joint Pension Fund inashughulikia mafao ya kustaafu, kifo na ulemavu na imeweka umri wa wasan wa kustaafu kati ya miaka 60 na 65. Odinga akiwa na umri wa miaka 79 atalazimika kukabiliana na vikwazo hivi ili kufuatilia nafasi hiyo ya juu ya uongozi wa AU. Ripoti zinaonyesha kuwa mwenyekiti ama wenyekiti wote wa zamani wa tume ya AU walichukua na kuacha nafasi zao kabla ya kufikisha miaka 70. Hali hii inafanya matarajio ya Odinga kuwa magumu zaidi licha ya kuwa na uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa washirika wenye ushawishi kama rais wa zamani wa nchi ya Nigeria Obasanjo. Kwa kikwazo hiki cha umri kujitokeza, wachambuzi wa kisiasa na wafuasi wa Odinga wanatazama kwa makini jinsi atakavyokabiliana na changamoto hii na mipango mbadala alionayo. Kikwazo cha umri kilichowekwa na mfuko wa pensheni kinazua hali isiyotarajiwa kwa Odinga ambaye bado ni kiongozi maarufu katika siasa za Afrika. Uongozi wake na ujuzi wa kidiplomasia unatambulika sana na wengi walitarajia awe mgombea mwenye nguvu na nafasi ya juu ya uongozi wa AU. Hata hivyo, maendeleo haya yamezua maswali kuhusu sawa kati ya uzoefu na viwango vya kimataifa vya uongozi. Wakati AU inapojitahidi kufuata miongozo yake kuhusu mabadiliko ya uongozi, kampeni ya Odinga ya kuonea nafasi ya mwenyekiti wa AU inaangazia changamoto pana zaidi za siasa za bara la Afrika. Wakati AU inapoendelea kusisitiza viwango vya kimataifa, wagombea wa nafasi muhimu wanapaswa kukidhi vigezo maalum vinavyoakisi taratibu za kimataifa ikiwemo mipaka ya umri. Hii imeweka nafasi ya Odinga katika hali ngumu na wachambuzi wengine wakihoji kama umri wake unaweza kumzuia kuwania licha ya sifa zake na uungwaji mkono. Jinsi Odinga atakavyokabiliana na changamoto hii itakuwa muhimu na kazi yake ya kisiasa imepitia mabadiliko mengi na wafuasi wake wanatarajia kwamba atapata njia ya kuendelea kushindania nafasi hiyo. Uzoefu wake kama aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya na ushiriki wake wa muda mrefu katika diplomasia ya kanda unampa faida kwa upande wa ujuzi, lakini kanuni za AU zimeweka kikwazo kikubwa. Maendeleo haya yanaangazia mchanganyiko tata wa sifa, umri na viwango vya kimataifa katika mabadiliko ya uongozi barani Afrika. Peni ya Odinga imevutia hisia kuhusu jinsi AU inavyoendelea kuchagua viongozi wake, ambapo uzoefu na kufuata miongoni ni mambo muhimu. Maendeleo haya yanaangazia mchanganyiko tata wa sifa, umri na viwango vya kimataifa katika mabadiliko ya uongozi barani Afrika. Kampeni ya Odinga imevutia hisia kuhusu jinsi AU inavyoendelea kuchagua viongozi wake, ambapo uzoefu na kufuata miongozo ni mambo muhimu. Wakati AU inapoelekea awamu yake inayofuata ya uongozi, matokeo ya jaribio la Odinga yatakuwa kielelezo cha jinsi shirika hilo litakavyosawazisha desturi na viwango vya kisiasa. Ni hayo tu kwa sasa, tukutane wakati mwingine nikupashe mengi. Kumbuka kusubscribe. If you're new here, consider subscribing to my YouTube channel MTN Media. Turn on the notification bell so that you can be receiving alerts each and every time I upload a new video. Like, share and comment our content so that we can grow together. If you're passionate about politics, this is definitely your home.